Asante sana PS Kel Asama, Mheshimiwa Naibu Rais, Mheshimiwa kiongozi wa wanawake, waheshimiwa ambao wako mahali hapa, kamishona wetu, washikadau wetu wa mambo ya maendeleo kutoka UN, na watu wetu wa Madhare. Amjambo. Madhare oye! Mimi nataka ni kushukuru Mheshimiwa Naibu Rais kwa kufika hapa Madhare. Mimi nilikuwa Tanzania wakati hii janga ilitendeka, na nilijionea kwa macho vile watu wetu walitaabika. Mheshimiwa Naibu Rais, umetembea na sisi wakati wa El Nino, na saa hii unatembea pamoja na sisi. Tunataka tukushukuru pamoja na Rais kwa kujitolea na kuja hapa ili usaidie hao ndugu zetu walioadhirika. Mheshimiwa Naibu Rais, mkiwa na Rais, mumenipea kasi ya kuhakikisha yule atakayeadhiriwa katika nchi yetu ya Kenya tumeweza kumsaidia na misaada. Na mimi nataka nikushukuru kwa sababu umeweza kutuunganisha sisi wote pamoja na hao washikadau wa mambo ya maendeleo. Na leo tumekuja hapa, wewe Mheshimiwa Naibu Rais, umeweza kulete mchango wako mkiwa na Rais ambao utasaidia hao ndugu zetu. Katika siku ya leo, Mheshimiwa Naibu Rais, umewaletea hao ndugu zetu magunia 100 ya mchele. Umewaletea vile vile magunia ya unga ya uji 50. Umewaletea magunia ya maragwe 100. Umewaletea sodu 10 ambao ni zile bells. Umelete masufuria kwa familia 50. Umelete majiko kwa familia 50. Umelete pia na sabuni. Umelete pia na taa zile za sola. Umelete vile vile na kitchen set, ambapo umetuletea masahani 125. Umelete bakuri 125. Na umelete vijiko 125. Vile vile ndugu zetu ambao wametoka hapa wa UN wameweza kutusaidia na blanketi 500 na mosquito nets 500 na sleeping mats 500 pamoja na jerrycans 500. Na deputy president mwenyewe ameweza kutoa kwa mfuko wake kuongezea ile ya serikali na ile ya shikadau wa maendeleo. Ameleta kutuletea mattresses 500. Kwa hivyo tuko na mattress 1000. Asanteni sana watu wa Madhare, tutatembea pamoja nanyi. Kwa hayo machache